na mufango ni bottom up. Mufango ni bottom up. Na leo tuwe na pesa mufukoni. Kwa hando tumete jayohoro. Na sasa nataka ni mwereze. Kwa haraka na Kiswahili. Nataka mujue. Na wale tuwaambie wasikie. Wapate ripoti kamili kutoka Odhero. Na museme nitomboe, si ndio? Kuna mkutano huko Sagana on Saturday. Hiyo mkutano ni ya kwenda kujaribu kupanga wananchi wa Kenya. Mnakubali kupangwa? Mnakubali kupangwa? Wataenda huko Sagana, warudi hapa, wakuje kujua mpango ni bottom up. Ni bottom up. Pesa mfuko. Asante sana. Thank you very much. Ruto. Asanteni sana. Thank you muna. Mwere ya ni mwega. Na hete siyo the. Daugwa UDA. Damo ya tuka uwa kazi ni kazi. UDA. UDA. Niye.